Takriban mwendo wa saa sita za usiku, vikosi vitatu vilivyokuwa vikimfuata Matheri vilizingira nyumba yake Matheri kabla ya kuitisha msaada wa dharura kutoka kwa afisi ya afisa mkuu wa mkoa Nairobi wakati huo Njue Njagi. Dakika chache baadaye, idadi ya maafisa wa polisi iliongezeka hadi 100. Boma lote la Matheri na majirani zake lilizingirwa. Dakika chache baadaye, polisi walipaza sauti na kumtaka ajitoe nje mzima mzima wakiwa na mlinzi wake aliyejulikana kwa jina la Elias Gadhumbi Osama. Wote walikuwa wanajipumzisha baada ya kula minofu ya kuku. Minofu iliyokuwa chakula chao cha mwisho. Bibie Matheri alimsii atoke nje asije akahatarisha maisha yao. Hapa Matheri na mlinzi wake walisalimu amri na kutoka nje wakiwa wamenyanyua mikono yao hewani. Duru zinatuarifu kuwa polisi waliwapokea na kuzungumza nao kwa takriban dakika 30. Hapa jambo lisilo la kawaida lilijiri. Afisa mmoja mkuu aliyekuwa akiongoza operesheni hiyo aliwapigia simu maafisa hao na kuwapa amri ya kumpiga risasi kichwani akiwa anasikiza kwa simu. Mlio mmoja wa risasi ulisikika kabla ya afisa huyo mkuu kumpongeza na kukata simu. Ndio tukasikia sasa polisi wameongea huko nje. Nikamwambia, nikamtembeleza, nikamwambia toke. Ulisikia polisi wamesema? Nilisikia kuna waizi, kuna mwizi hapa. Jikaeni chojo. Sasa walikuwa huyo M na huyo sasa huyo wanangu Matheri. Sasa nikamwambia tafadhali toka tu, juu polisi walikuwa nasema watachoma. Nikamwambia tu toka juu ya watoto na sisi. Akaniambia ati hapana wataniua. Akaniambia nikamwambia akulie nini. Ndio polisi akaambia na polisi atoke kama amejishika kichwa. Wote wawili walipigwa risasi kichwani kwa nyuma na kufariki papo hapo. Katika chumba cha kuhifadhia maiti cha siti babake Matheri na makumi ya wakazi wa Gashie walijitokeza kwa wingi kubaini iwapo ni kweli jamaa aliyeuawa alikuwa Matheri. Tumefurahi na polisi waendelee hivyo. Mwenendo huo waendelee. Na tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja. Yeah, nimehakikisha ni yeye. Lakini amenona kwa kula mali yenyewe. Yeah, sipo nimemwacha hivyo. Na leo tutalala. Leo tutalala. Uzi sai hata niko na kisu. Naenda kuchinja mbuzi. Raini na kisu. Sasa kuanzia leo tumerudi kwa ng'ombe kidogo. Hatukuwa tuna. Mbuzi ziko tayari. Kuanzia leo tumerudi. Sasa tuanze kufanya kazi. Tulikuwa tumekwama. Tulikuwa tumekwama. Toka sai hata watoto wako na jana. Sisi sote operation kuna watu wengine inaendelea. Kwa maana kuna wengine baadhi ya hawa tunawatafuta. Wengi waliachwa vinywa wa baada ya kuhakikisha kuwa jamaa aliyekuwa akiwasumbua kwa miaka na mikaka amezimwa kwa mtutu wa bunduki.
Now we go and look for the others now. So? Yes, sir. Yeah. So far, so good. We are going now to look for the others. We are not going to waste any chance until we get all of them. Kuwawa kwake kulifunga ukurasa wa wahalifu sugu katika maeneo ya Kinoo, Gashie na Kikuyu. Huku mhalifu mwenzake kwa jina la Osama Kadongo akijitoa uhai kwa kujinyonga baada ya kupokea habari ya kuuawa kwa kamanda wao. Mara patisha. Wengine walipigwa hadi kufa kabla ya kuteketezwa mzima mzima. Wakati alipaa choma, tulikuwa huko kulipoti kwa sabuchifu huko. Tukarudi tukakuta amechomwa, lakini sisi tulimwacha njoo ya mti. Kijana yangu alisikia kijana wa jirani amejinyonga, wakakuja kuona. Kukuja kuona, baadaye ndio nimesikia wale watu wamekuja wakamsukua. Wakampeleka huku sini kwenda kumuvia huku. Na kama wanavyosema, anayeua kwa bunduki hufa kwa bunduki. Ziara ya Simon Matheri Ikere ilifikia kikomo mbele ya macho ya bibie na watoto wake. Muhammad Ali, makala ya Jaramandia.